Sasa wanaume wawili walikutana hapa. Hii ni sehemu ya tatu. Napa tena kwenye meza matangazo. DJ Seki mitamboni. Wanaweza kunipata ni kwa 0765 310869. Wewe gusanisha tu namba za simu hizo hapo hewani kwa ajili ya kujipatia burudani safi, burudani makini, burudani ya maana sana kutoka kwa DJ Seki. Sasa inabidi kidogo kuweza kuwasimamisha hapa. Kali naye ilibidi kuweza kusimamishwa kwake. Ezedibia pamoja na Ikena wakataka. Anasema Ikena wakatakwa. When the clown anasema wewe ni mjumbe wa mbingu. It's very obvious. Lakini nikwambie tu kitu kimoja. Kwamba sasa nafikiri ufalme wako unaenda kufika mwisho. I am a modern oracle. Anasema nimesha kuambia mimi ni modern oracle. Kwa hilo lisikupe shida sana. Hebu niambie wewe una kipi cha kuweza kunielezea? Ni kipi cha kuweza kusema kwamba nitamaliza ufalme wangu? Kumbuka mimi ni simba. Na ninafanya kazi nikiwa kama mjumbe wa miungu, mjumbe wa Mungu. Sasa unafikiri kwamba ni kitu gani cha kuweza kusimama mbele yangu? Ikena. Ikena. Eguluchi yogo uwezo gulogu. Kamwe hakuna chenye mwanzo kisicho na mwisho. Na mimi nafikiri kwamba kama ulikuwa una chanzo, basi naweza nikawa mimi ndio mwisho wako wewe, na wala sio wewe kwa mwisho wangu mimi. Hakuna yeyote wa kuweza kunizuia. Mwamba alihema kwanza. Naambia ni sawa. Lakini kwambie kwamba uchaguzi unao. Ukiamua kunijaribu, basi wewe fanya tu. Kama utajaribu kupambana na mimi, basi mimi niseme na kukaribisha sana. Anasema usifikiri kwamba sauti inaweza kuitoa hapo kaisi kwamba ni instrumento sauti moja tamu ukaisi kwamba unaweza ukaleta mbwembwe juu yangu. Nikwambie kwamba wakati unakuja na wakati maalum ukifika, basi nitakuonesha kwamba mimi ni nani. Anasema nimeshaweza kukagua nguvu zako. Una nguvu tu za ajabu tena kutoka kwa muovu shetani. Sasa kamwe shetani hajawahi kusimama mbele ya nguvu za Mungu. Kamwe shetani hajawahi kusimama mbele za Mungu. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba wewe test mzigo. Onja sumu uone. Huyo ni Ikena. Amempiga biti moja kali, biti matata sana. Haya mtaasisi huyu. Wanamuita naye Meka. Anasema ndoli. Yaani ina maana mtu anakupiga biti namna hii. Hata upandishi mizuka. Eh? Naemeka. Ayayayayaya. Hata msaidizi wake hajapenda. Kwa sababu anajijua kwamba wao ni hatari. Sasa inakuwaje kwamba unaweza kutingishwa kidogo afu nao unatingishika? Mamba anarudi nyuma namna hiyo. Haraka asababishe nini? Anasema inakuwaje ishe ametuona kama sisi ni vindugule ishe. Yeye ametuonaje? Ametuona kwamba sisi ni vimdoli. Doli nini? Alichokifanya mtaasisi mtaalamu Naemeka, aliingia kwenye gari. Jamani, dada zangu pamoja na kaka zangu, niseme kwamba against principalities and powers, lazima tuhakikishe kwamba tunaenda kinyume na nguvu za shetani. We have to pray to God. Lazima tuweze kumwomba Mungu your jobs, atusaidie kwa kazi zetu, families, familia zetu, our friends and well-wishers, lakini hata na marafiki, everyone, kila mmoja ambaye tuna connection naye, Mungu aweze kumsimamia, kwa sababu kuna nguvu za shetani zimeingia. God open my eyes. Mungu atafungua macho yake na kututizama na kutuangalia na kutusaidia katika yale tunaweza kumuomba na kumwabudu kila siku. Kwa kila mmoja tunatakiwa kuweza kumfata Mungu. Tunatakiwa kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila chochote kinachoweza kutokea katika ulimwengu huu, basi Mungu anaweza kukiona na anaweza kutujuza sisi watu wake mapema. Mungu peke yake ndiye ambaye anaweza kutulinda sisi. Na wala hakuna mwingine. Nguvu ya Mungu peke yake ndiye inaweza kutulinda. Sasa tunatoka huko tunakuja huko kwa mtaasisi. Anasema kiukweli wewe unaweza kuliko watu wote. Anasema hakuna yote naweza nikamfananisha na wewe au nikamlinganisha na wewe.
I have come to show my appreciation. Sasa nimekuja kuweza kutoa kile nilicho weza kupata, kile ambacho niwezi kuambia kwamba mimi ni nani. Sasa kwa sababu uliweza kunisaidia, hebu ona, sasa hivi nina pesa ambazo kiukweli nasema zinatosha, na kamwe siwezi nikasahau kile ambacho ulichoweza kunijalia na kunisaidia. Anasema hii ni keshi milioni naira milioni mbili, na sijamaliza kusema kwamba eti ndo nimemaliza kwa kidogo nilichokupatia, lakini sema asante sana Adibia. Mama anasema 2 milioni naira, safi sana. Anasema basi umefanya vizuri sana, umefanya jambo la maana mno. Hey, kwa sababu ni mambo mengi sana ambayo anaweza kaingia katika hali fulani ya kuingia na kutoka, lakini kwa sababu wewe umekumbuka walau kwa kidogo, basi mimi niseme kwamba ubarikiwe sana katika familia yako, katika kila kitu unachokigusa, basi mambo yako yaende sawa. Kwa yote mimi nakukabidhi mbele za Mungu, akulinde wewe. Sema igwe. Kila kitu unachokifanya kikafanikiwe. Igwe. Uzunguke popote utakapoenda, lakini basi ufanikiwe wewe. Kwa sababu wewe ni rafiki yangu, ni mtu wa nyumbani. Kwa hiyo nenda urudi. Nenda urudi ufanye maendeleo hapa kijijini. Nafikiri umenielewa. Na roho ya Mungu awe pamoja nawe akulinde na roho za miungu. Sasa unaweza kwenda. Lakini njoo kwanza kidogo. Anasema yule da zedi. Anasema sana kuambia. Wewe unajua kwamba mimi ndio chief accountant wa hapa. Anasema ndio mama. Na unajua kwamba mimi ndio in charge wa kila kitu katika kazi zinazoendelea za mwanangu. Si unaelewa eh? Ndio mama. Sasa nimeona 2 million naira. Sasa chukua peleka ofisini kwangu, niikute mezani kwangu na mimi niweze kuweka rekodi. Are you hearing me? Unanisoma, unanielewa? Sasa vizuri. Unaweza kwenda. Mama ni kizaza. Wanamuita Neoma. Kweli huyu ni Noma. Haya. Sasa wakati ndugu wanamuita Uchima, anatoka zake kwa mwamba wanamuita Eze Dibia au Ikena, anakutana na huyu shetani hapa njiani. Anakutana na Nna Emeka, mtu ambaye ni hatari sana kwa sasa. Mwanamume mwenye nguvu nyingi ambazo alizoenda kuzitafuta sehemu pasipojulikana. Hii itakuwa ni siku nyingine kwa sababu na mavazi naona yamebadilika. Ambe tafadhali. I'll forgive you because you don't know what you've done. Anasema nitakusamehe kwa sababu haujui kitu gani unachokifanya. Lakini siku ukifanya kitu ambacho unachokijua, basi shezi na kukusamehe tena. Sasa nikwambie kitu kimoja. Nimekuja kwa sababu nahitaji kuweza kuonesha nguvu zangu. Na naomba uweze kutoka huko kwa Eze urudi kuja kwangu. Nataka nikusaidie mimi. Na ikishindikana basi taigusa familia yako. Sema savani. Sikiliza. Naomba. Naomba samee maisha yangu na familia yangu. Unajua kama shida ni pesa, mimi nitakupatia. Unapendeza tu sina utimbia uchi. Mimi nafaa mafazi ya vuna pendeza pendeza. Anasema sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Nakupa siku mbili uweze kuhakikisha kwamba unarejea. Utoke huko uliko hatimaye uweze kurudi. Nimesikia umepewa siku mbili. Odalije ni Ididizi Ezo dibia Atuwezi sisi Yede ba tunakadamiza. Tunakamata, tunanyonga. Tunakwambia tunamfeka, tunamfeka, tunamtia wajia duwasi kecha kule. Zee tunaondoka. Uwe kama unamtegemea Ezo dibia Ezo tunamkalisha. Ebana e, ayuni kisanga. Uchaima alingia ndani chapchapo ndani ya gari. Haikabidi kuweza kusepa kwa sababu haya jamaa sio mchezo mchezo. Uwezo ukajiingiza kizembe, mwisho wa siku unaweza ukajikuta wewe ndio mzembe, halafu mambo akaenda tofauti. Sasa leo ni mtaani. Mkali amekuwa anatisha sana sana na mavazi yake mekundu, kijiji kizima kinamuogopa. Wakati anakuja mitaa hii, anapita kwenye mazingira haya hapa.
ametoka zake katika emisele yake hapa na pale. Lakini siku hii ya leo ni siku ambayo kwa kweli kwake ilikuwa ni ajabu sana. Wakati huo anakuja father pamoja na masista hawa. Ameshikilia Biblia, lakini leo anakutana na shetani wanayemuita Naemeka. Mtu ambaye ni hatari kulikweli. Mtu aliweza kutoa uhai wa baba yake, aliweza kumtoa kafara kwa ajili ya kupata nguvu kuja kushindana na Ikena, kuja kushindana na Izedibia, aweze kuchukua kiti. Sasa leo anakutana na mchungaji. Anasema nini shida? Thamani yako hasa nini? Ina maana wewe umedanganywa kwa thamani ndogo ya damu, ukaamua kuweza kujiingiza kwenye matatizo. Lakini kwambie una matatizo, Mungu apendi na wala hawezi kukubariki katika kazi zako. Sema sikiliza nikwambie. Baba, mimi nataka ni kuoneshe uwezo wangu, kwa sababu nimekuja kwako na nikwambie kwamba mimi sio mtu wa rahisi na ni kiumbe ambaye ni hatari. Naweza nikasema kwamba labda kwenye masuala ya utu nimeshatoka huko, niko kwenye level zingine kabisa. In that case, anasema haijalishi. I want you to know, lakini nataka uweze kufahamu kwamba mimi ni mjumbe kutoka kwa Mungu na niko hapa, naweza nikaagiza moto kwa kuangamiza. Kwa hiyo nikwambie kwamba utakuja kujuta kama ukisimama kwenye njia yangu. Yaani wewe unasema atajuta. Wewe. Wewe unasema atajuta, unaweza? Au unataka na masita wasuluge ude? Bana he. Anasema mnayaweza. Amtaka tulianzishe sasa hivi. Eti. Tuanzishe. Tuoneshe kwamba na sisi tuna uwezo. Au jamaa she ametendea haki sana yasini yake. Sasa mkali wanamwita Naemeka, alitamani kuzungumza jambo. Anasema mimi ni Mungu na nikwambie kwamba nisiyekufa. Kwa hiyo jaribu kuweza kuchukua kitu kidogo chenye thamani ukaishi kwamba mimi ni wa mchezo mchezo. Usichukulie hizi ambayo ni muongo. Na wewe kamwe sio mtu ambaye asiye na hatia, na kamwe uwezo ukawa Mungu, sababu unapata majanga unapojiita Mungu. Yes. Ndio. Reverend. Anasema sawa. I want you to get ready. Sasa mimi nataka niseme kwamba nataka nifanye kazi ambazo zitaenda kinyume na wewe. Nataka nifanye kazi ambazo zitaenda kinyume na Mungu, kwa sababu nina uhakika kwamba mimi uwezo wangu ni mkubwa na naweza nikajisimamia na hakuna raia atakayeweza kuniambia kitu. Na hata wewe pia ukija kuingia kwenye njia yangu takuua. Anasema Mungu akusamehe kwa sababu hujui unalolitenda wala hujui kile ulichokizungumza. Alichokifanya kwa sababu ana maji ya baraka, alipulizia kila upande na hatimaye akapita. Raia wanasema baba, pamoja na nyie masista, kuna siku mtakuja mtatupigia goti. Leo mnatuambia habari zingine, lakini kuna siku mtajua kwamba sisi ni kina nani. Jike, anyago. Haya, mambo ya jike, anagu. Rigo guni. Arima ya ganze guzeba. Sasa mkali inabidi kuweza kuondoka namna hiyo, lakini kashaweza kumtia biti mchungaji. Na mambo akaenda hivyo. Sasa mama huku pamoja na Eze. Anasema hivi ni kitu gani kinachoendelea kwenye hichi kijiji sasa hivi? Unajua jambo la kuogopesha. Duru. Amekutwa amekufa ndani ya msitu. The other day it was Adika. Lakini siku mbili baadaye Adika. Right in his own shrine. Amekutwa amekufa tena kwenye kilinge chake. Killing them is what nobody can explain. Yaani unajua mtu wanauliwa bila mtu yote kuweza kuona. Sasa hiyo fo. Mpaka sasa hivi haijulikani ni sehemu gani alipo. Ina maana naye amekufa. Kiukweli naogopa mwanangu. Naogopa kwa sababu nikiangalia wale watu waliokuwa wanafanya kazi kama wewe wamekufa wote. Sasa naogopa kijana wangu sije nikakupoteza na wewe. Unajua au unajua kitu gani kinachoendelea? Hebu niambie. Mama. Those men are dying mysteriously. Anasema watu watakufa lakini mimi nitakufa siku Mungu akipenda.
Kwa mimi nitakufa tarehe yangu Mungu alionipangia. Gwara mwanonya. Gwara vipi unaogopa? Nikwambie tu kwamba usiogope. Have you ever heard? Lakini vyote takavyokuwa. Hakuna wakuweza kunisimamisha mimi. And a lion be afraid of the jungle. Lakini unajua kwamba mimi ni simba ndani ya msitu. Anasema ni kweli. Simba ndio mfalme wa jango. Anasema sawa. Sasa mimi ndio simba. Kwa hiyo hakuna kuweza kuniletea mbwembwe. Haya. Huko wako anazungumza tena upande wa pili kwa ucheima. Anazungumza na mama yake. I want to show everyone. Anatasema nataka nimuoneshe kila mmoja. Nataka kila mmoja katika kijijichi na cha jirani watujue kwamba sisi ni wakina nani. Nataka nifanye kitu ambacho nitasimamisha nitasimamisha kijiji kizima kiweze kumjua Chema. Anasema jamani. Na osi usijali. Unaona? Mimi nitachukulia uangalifu kila kitu. Na nikwambie tu kitu kimoja. Kwamba yani mimi anamwambia mama wale usiwaze. Nitakuja kutengeneza nyumba na kuambia ambayo humu kijijini itakuwa ni ya kutisha sana. Lakini kuambia kwamba usijali. Kati mwingine unajua kuna watu wanaweza kutusaidia sisi tukavuka katika hatua moja kwenda nyingine. Ah. Sasa mara kabla hajasema wanasikia huko lip lip. Tayari ameingia yule shetani. Wanamuita Naimeka. Mashine ya kazi ambayo imeweza kufanya majanga makubwa. Na sasa inasimama kati ya wale wateja wa mtaalamu bwana Ezedibia kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa mstari mmoja na yeye anakuwa ni mkubwa. Kwa kinachotafutwa hapa ni mkuu au ni ukubwa. Kwa kila mmoja anamtamani mwenzie. Lakini kwa Ezedibia hanaga shida na mtu. Lakini ujamaa anahitaji kuweza kumshusha Ezedibia katika kiti chake. Sababu kashajitengenezea ufalme, kashajitengenezea mashabiki, kashajitengenezea na watu. Sasa mganga huyo amekuja. Kumbuka mama huyu ni mtu wa kusali sana. Anamwambia nilikuambia nakupatia siku mbili vipi? Bwana ukuja kuniona. Anamwambia wewe ni nani? Unamwambia kijana wangu aje kuone wewe. Nakwambia hakuna connection kati ya giza na mwanga. Huyu ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo nakwambia tu toka. Bwana mwambiaje? Mwambiaje mkuu wangu kwamba yeye ni giza. Unajua kwamba ni nani? Sasa ngoja kuoneshe kwamba ana viwango kiasi gani. Oh bro. Mkandamize mfunze. Akafunzwa kweli. Kapigwa kwanza hiyo skadi hapo mguuni, mama anaanza kumbwela mbwela. Oh! Cheki mama alivyotoa macho namna hiyo si. Hasa mguu wangu. Mguu wangu. Anasema hili ni onyo. Nakupatia onyo na naomba usije kurudia tena kuweza kuniambia maneno ambayo leo yake nitakuwa